Huku zikiwa zimesalia chini ya miezi miwili kuandaa uchaguzi mkuu, mwaniaji ugavana kaunti ya Mandera Hassan Nur Hassan na kikosi chake wameanzisha ziara siku 10 kaunti ya Mandera. Safari ilianzia mji wa Moyale. Tujenge serikali yetu ambayo itaongozwa na Mheshimiwa Hassan Nur Hassan. Nimekubali. Hebu niweni mkono. Mwadhiari. Na Hassan Nur Hassan chama yake ni ODM. Raisi candidate Raila mwenyewe ni mtu ya ODM. Musiangalie kando kando. Siasa yote tumebaki nyuma, lakini tumesema asanti sana Your Excellency the 5th Honorable Raila Amolo Odinga. We owe you this. You are the greatest man in this country. Thank you very much. Na nimesema asanteni sana. Viongozi hao wamewarai wenyeji kuunga mkono azma na sera ya kubadilisha taswira ya Mandera. Baada ya Moyale, Tim Moses walitua mjini Takaba, eneo ambalo limedhihirisha ushabiki wa hali ya juu. Sisi tumekuwa marginalized kabla ya devolution, na sasa serikali ile tulichagua wametu marginalize. Ile pesa inakuja hapa inaenda kwa mkono ya watu wachache. Ndio Hassan Nur akajitokelezea, anasema ya kwamba kila sub county itapata pesa kiasi fulani ndio tufanye mambo ya dharura hapa Takaba, huko Lafe na kule Ramo na Banisa pia. Sisi kama Team Moses ni team ambayo tunajiita Team Change. Tumejitokeza kwa madhumuni ya kuleta mabadiliko katika kaunti yetu. Tunajua ya kwamba kaunti yetu ina shida nyingi sana. Umaskini imeenea kila mahali, ukame imemaliza mifugo yetu, wananchi hawana mashamba, hakuna kazi ambayo tunategemea. Hali ya umaskini imezorota, imeleta shida nyingi sana. Jambo hilo ndio tunataka kuisimamia. Tunataka kuweka kikapu rasmi ya kupatia vijana wetu pesa ya kufanya biashara ndogo ndogo. Tutapatia taaluma mbalimbali katika chuo zetu ya TVET ili waweze kujisaidia. Kila hatua ni muhimu kwa kikosi hiki, huku wakiuza sera na ajenda zao. Jambo lingine ambayo imerudisha maendeleo katika kaunti ya Mandera nyuma ni hali ya usalama katika kaunti hii. Hali ya usalama imeharibika upande ya Mandera East. Hali ya usalama imeharibika. Hatuwezi kutembea kwa usalama kati ya Kutulo mpaka Mandera. Barabara hiyo imefungwa kwa ajili ya shida ya ukosefu ya usalama. Na mimi kutokana na ile experience nimekuwa nazo miaka hizo zote nimefanya kazi kwa security sector, nimewaahidi watu wa Mandera ya kwamba hali hiyo itakuwa katika historia ya kusahulika. Haitarudia tena. Hapo kesho kundi hili litazuru eneo la Banisa, kaunti ndogo ambayo kinachotarajiwa kuwa msisimuko wa aina yake kwa kuwa ni ngome ya Hassan Nur Hassan. Ganga ganga ya mganga umlaza mgonjwa kina matumaini ya kupona. Matumaini ya wenyeji ipo mikononi mwa Moses, Karas na Muhammad, endapo wataibuka washindi. Abraham Fayo, Delta TV, Takaba, kaunti ya Mandera.